Huu ni ushauri namba 8 kwa wazazi na walezi wa watoto kuhusu ufundishaji wa masomo ya K3. K3 ni kuhesabu, kusoma na kuandika. Ninawashauri wazazi na walezi wa watoto, tunapokuwa nyumbani na watoto wetu wadogo wenye umri wa kuanzia miaka 3 kwenda juu na ambao hawayajui masomo haya ya K3, ni vizuri tuwafundishe masomo haya taratibu, hatua kwa hatua, ili waweze kuyajua na kuyamudu. Lengo la kuwafundisha mapema watoto wetu masomo haya ya K3 ni kutaka kuwajenga kielimu, ili watakapoenda kuanza kusoma shule ya awali au shule ya msingi waweze kuyamudu vizuri masomo haya pamoja na masomo mengine watakayofundishwa shuleni. Katika ushauri huu namba 8, ninazungumzia somo la kuhesabu. Katika somo hili la kuhesabu, watoto wetu tuwafundishe pia jinsi ya kufanya hesabu nyepesi. Hesabu hizi nyepesi ambazo tunatakiwa tuwafundishe, kwanza tuwafundishe hesabu nyepesi za kujumlisha. Pili, tuwafundishe hesabu nyepesi za kutoa. Tatu, tuwafundishe hesabu nyepesi za kuzidisha. Nne, tuwafundishe hesabu nyepesi za kugawa au kugawanya. Kwa hiyo katika kuwafundisha hesabu hizo, ni vizuri wazazi na walezi tununue vitabu mbalimbali vya hesabu vinavyolingana na uwezo wa watoto hawa, ili tuweze kuwafundisha masomo haya. Vitabu hivi tununue kutoka kwenye maduka yanayouza vifaa vya shule. Maduka haya wakati mwingine tunayaita stationery. Kwa hiyo tutazame vitabu, hasa kama tutapata vile vinavyofundisha masomo ya K3, tuwe navyo nyumbani katika maktaba ya nyumbani au library ya nyumbani, ili tuweze kuwafundisha watoto wetu na wajukuu zetu kizazi hadi kizazi. Nia ni kutaka kujenga familia za watoto ambao ni wasomi, kwa sababu elimu huwa inaanzia nyumbani na mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi wake na mlezi wake. Kwa hiyo jukumu hili la kuwafundisha watoto wetu ni la kwetu sisi wazazi na walezi wao. Ni vizuri masomo haya ya K3 tuwafundishe muda wa mchana, katika wakati tutakaopanga sisi wafundishaji au wazazi au walezi au walimu wao. Na urefu wa vipindi tutachagua sisi kulingana na umri wa watoto na uwezo wa watoto katika kukaa pamoja kusikiliza somo tunalowafundisha. Kwa hiyo tunaweza tukatumia kipindi chenye urefu wa nusu saa, au kipindi chenye urefu wa dakika 40, au kipindi chenye urefu wa dakika 60, yani saa moja. Na kwa siku tuwafundishe somo moja, ili waweze kupata muda wa kupumzika, muda wa kulala na muda wa kucheza. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana ushare video hii kwa watu wengine, ili nao waweze kujifunza na waweze kuja kuwafundisha watoto wao.